Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu gradient. Na gradient ni nini? Gradient ni rangi ambayo inavari kutoka rangi moja kwenda rangi nyingine, au hata tukawa tunavari opacity ya rangi ile ile moja. So katika siku ya leo tutajifunza techniques mbili, na moja kwa moja kwenye technique ya kwanza tutatumia marquee tool. Na marquee tool kuaccess ungeza tu click hapa au kabonyeza M katika keyboard yako kama shortcut ya kuaccess marquee tool yako, na hakikisha umepunguza workspace yako kidogo kama hivyo, na utakuja huku nje kidogo afu uta click. Na kama mimi hii marquee tool yangu inanisaidia mimi kuselect wapi nitakapohitaji gradient yako iwepo. So kama ninahitaji iwepo kuanzia hapo juu mpaka hapo, basi nitaiacha hapo, lakini kama nahitaji workspace yangu nzima, basi nitaiselect yote kama hivyo. Na umuhimu wa hii tool ni kwamba inakusaidia wewe kuselect workspace yako kuanzia mwisho bila kuzidi sehemu yoyote, ili pale utakapoweka gradient yako basi itokee vizuri kama vile ambavyo uliipimia. So moja kwa moja nikishafanya hii selection, nitakuja hapa chini kwenye adjustment layers, alafu nita click, na nikisha click mara moja itaniletea options na nitachagua hii gradient. So moja kwa moja tutaingia huko ndani na tutaselect hii preset ya kwanza kabisa ambayo ndo basic kuliko zote, na ukisha select tayari utakuta imeshakuwekea rangi zako, ambayo kwa leo tuna nyeusi mpaka nyeupe. Na pia ukija kwenye preview yetu ambayo kwenye gradient editor yetu utakuta kuna sehemu kuna rangi inaanzia nyeupe na nyeusi. Kwa nikihitaji kubadilisha hii rangi nyeupe hapa, mimi nitakuja tu kwenye hiki key point hapa ambacho kinaitwa color stop, na nikiclick nitakuja kwenye hii sehemu imeandikwa color, na nikishachagua hapo kwenye color naweza nikachagua rangi ambayo nitapenda niitumie katika design yangu. So nitachagua nyekundu hiyo hapo, alafu nitabonyeza okay, na nikibonyeza okay tayari mabadiliko yangu yatakuwa yamekuwa applied kwenye workspace yangu. Lakini pia nikihitaji kubadilisha hii nyeusi ambayo iko huku na nitaweka labda nyekundu nzito kidogo, nitaselect vile vile kama nilivyofanya mwanzoni, nitaselect alafu nitakuja kwenye color, alafu nitachagua labda nyekundu nzito kidogo ili kalete mvuto, tutaongeza uzito kidogo tena, na kama hivyo. Na utabonyeza okay pia kucommit changes zako. Kama unavyoona tukiwa katika color stop kasa yetu inaonekana hivi, lakini tukisogeza nje kidogo kasa yetu inabadilika na kuwa kama kimkono. Basi ukishaona hicho kimkono ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ku add color stop. Na tukiadd color stop kama hivi inamaanisha kwamba tunaweza tukaongeza rangi tena nyingine katika gradient yetu. So ni vile vile tena nita select color stop, alafu nitakuja hapa chini na nitachagua rangi ambayo nataka kuiongeza, na kama hivyo nitabonyeza okay kucommit. Na kama hivyo tayari rangi yako itakuwa tayari imeshatokea upande huu mwingine. So kama wewe ni kitu ambacho ungekipenda ukitumia, basi unaweza kaendelea nacho, lakini mimi nitakitoa. Na trick moja ya kutoa hii color stop, ningeweza nikaiselect kama hivyo, alafu nikaja kwenye delete na ikapotea, au undo naweza nikai click hivi alafu nikai drag chini kama hivyo, itakuwa imepotea. So moja kwa moja kwenye preset yetu ya pili, ambayo ni preset moja wapo ambayo mimi napenda kuitumia pia katika design yangu, ni hii hapa ya pili hapa, ambayo inatoka kutoka rangi moja na ile rangi ina vary opacity yake mpaka rangi inaisha. Na tutakuja vile vile kama kawaida kwenye color stop yetu ya kwanza, alafu nitaiselect kwenye color, alafu nitachagua rangi ile ambayo ninaitaka. Na kama utachagua nyekundu bado tena, basi utachagua nyekundu tena, alafu utabonyeza okay kwa ajili ya commit mabadiliko yako. Alafu utaongeza pia ukaongeza opacity, lakini ukiwa bado kuna color stops nyingine huku zitafanya ile opacity yako effect isionekane vizuri. So ukizitoa hizi hapa, ukitoa hii color stop huku mwisho, opacity yako itaonekana vizuri kama unavyoona hapo. So moja kwa moja ukishamaliza kufanya hivyo utabonyeza okay hapo ili kucommit hiyo kazi yako. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwenye gradient ni kuhusu style. Na hizi styles zinatusaidia sisi kusema gradient yetu iwaje. Ingeza tukisema linear, basi gradient yetu inafuata mstari mmoja kutoka labda huku chini kwenda juu, au kutoka huku kushoto kwenda kulia, na hiyo ndio linear. Na tungeweza pia tukacheza na direction yake, ambao kama unavyoona mstari unavyoonyesha hapa kwamba umetoka katikati unaenda juu, basi hivyo hivyo gradient yetu hii ya nyekundu kwenda hamna kitu itakuwa inatoka kutoka chini kuja juu. Pia nikisema hii angle ni select ikawa 0 hapa, huu mstari wangu mimi utakuwa unaonekana kama unatoka kushoto unaenda kulia, basi pia hii gradient yetu ambayo tumeshaichagua hapa itakuwa inatoka hivyo hivyo kutoka kushoto kwenda kulia kama unavyoona kwenye workspace. Lakini pia kuna style nyingine nyingi ambazo unaweza ukaziangalia, ambayo nyingine pia ni radio. Na radio hii gradient yetu sisi inatoka katikati na inaenda sehemu zote kama mduara kama inavyoonekana hapo. Lakini pia utaziangalia nyingine, tutaongelea kitu kingine tena ambacho kinaitwa ni reverse, na hii reverse yenyewe inageuza hizi effects zetu hapa. Kwa mfano kama hapa saizi ukiangalia unaona rangi inatoka katikati na ina fade out. Inatoka katikati na ina fade out
tunavyozidi kwenda nje. So nikihitaji itoke kutoka mwisho ifade out kwenda katikati, nitabonyeza reverse. Na kama unavyoona tayari rangi yetu imeanzia huku nje na ina fade out kwenda katikati, ndio ambapo tutakuwa hatuna rangi. Nitatoa hii reverse. Ukishamaliza utaweza tu kubonyeza okay, na vile vitu vyote ambavyo umevifanya basi vitakuwa vimeshakuwa applied. So tekniki ya pili ambayo tunaweza kutumia, tuta hide layer yetu hapa, ni shapes. Na shapes kisha unatumia rectangle au shape nyingine yoyote ambayo ungependezwa nao. So kwa leo tutatumia rectangle, na rectangle pia ningeweza nikachagua workspace yangu nzima, lakini tutatolea mfano mwingine sehemu ndogo kama hapa hivi, na tuta select. Na hii rectangle yenyewe inakusaidia kufanya vitu ambavyo marquee tool ingeshindwa. Na kwa rectangle ningeweza nikaweka vitu kama radius. So nitatoa hii attachment yangu ambayo inazilink hizi border radiuses zote, alafu nitaongeza labda hii hapa peke yake mpaka 35, alafu nitaongeza na hii pia mpaka 35 kama hivyo. Na kitu kama hichi hakiwezi kufanyika kwenye marquee tool, so ni kwenye shape tools peke yake ambacho kinaweza kufanyika. So moja kwa moja utakuja kwenye shape fill hapa, uta click na utakuja hii sehemu hapa ambayo imekaa kama gradient, na uta select. Na ukiselect procedure ni zile zile tu, utakuta kuna gradient presets zako, lakini kuna ile gradient preview yako. Nikiselect hapa itanifungulia ile gradient editor ambayo tulikuwa tunaifanyia kazi kule kwenye marquee tool, ambapo tukaenda pia kwenye adjustment layers. Na vitu ambavyo tutavifanya ni vile vile, hakuna tofauti kabisa. Nita select tu vile vile rangi hapa, nitaibadilisha kama ambavyo nimebadilisha kule, nita commit. Nikihitaji ku add color stock ni vile vile tu. So mimi nita cancel, alafu tutaenda kwenye mfano wetu wa mwisho, jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia hii gradient tool katika poster. So tutatumia hii picha katika siku ya leo, na kama unahitaji picha usisahau kuangalia kwenye description. Na tutatumia marquee tool yetu ya kwanza kama tunahitaji kujaza gradient katika workspace yetu yote. So nitaiselect marquee tool, alafu nitaselect workspace yangu yote, alafu nitakuja kwenye adjustment layers kama tulivyofanya kwenye tekniki ya kwanza, alafu nikiselect hapo nitakuja kwenye gradient, na kwenye gradient nitakuja hapa juu hivi, nitaselect na nitachagua rangi ambayo nataka kuitumia, na nitakuja kwenye colors, alafu nitakuja hapa juu nitaselect ile rangi ambayo nataka kuitumia. So rangi ambayo nimechagua saizi haina saturation kubwa sana, so nitaivuta huku kulia kwa ajili ya kuongeza saturation, na kama hivyo tayari. Alafu nitaitoa hii color stop ya mwisho, ile rangi yangu ijae vizuri kabisa kama hivyo, nitaitoa. Na kama hivyo tayari naona ninachokihitaji kinaanza kuja, alafu nitaivuta opacity yangu ijae ili ijaze poster yangu vizuri, alafu nitabonyeza okay. Na nikishabonyeza okay, lengo langu mimi la kuweka gradient nilikuwa itokee kulia ije kushoto. So tunafanyaje? Tunakuja kwenye angle na tunageuza mstari wetu uje uwe kama unatokea kulia unakuja kushoto. Na nikishaweka hiyo degree 180 au nikaandika tu hapa degree 180, basi tayari itakuwa imebadilika huku. Na nikishamaliza tu nitabonyeza okay. Na ukishafanya hivyo, ongeza tu kubonyeza text tool yako sasa, na ukaandika yale maneno ambayo unahitaji yatokee katika poster yako. Kwa mfano mimi nitaandika tu Swahili graphics, na kama unaona tayari maneno yametokea vizuri, hamna haja ya kuhangaika na rangi za maneno, nimeweka tu nyeupe na tayari yametokea vizuri. So kama ni mfuatiliaji wa page yetu ya Instagram, tayari utakuwa umeshaiona hii poster, na pia kama hujafahamu, check link pia kwenye description ya Instagram account yetu. Na ni hayo tu kutoka tutorial yetu ya leo. Basi usisahau kucheck tutorial nyingine nyingi ambazo tunaziandaa kwa ajili yako, lakini pia kusubscribe kama kuna kitu unajifunza, pia kumshirikisha mwenzako, pia kulike, pia kucomment. Nikutakie siku njema sana. Karibu tena.